Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, pride of people. Sawa, benchi la ufundi waliingia tena uwanjani saa 11 na dakika 10 jioni, ambapo walikuwepo kwa dakika 10 kabla ya kurejea vyumbani. Ilipofika saa 11 na dakika 40 jioni, wachezaji na viongozi wa Yanga waliingia kwenye basi lao, ambapo muda mfupi baadaye nilianza kuondoka uwanjani hapo wakitumia muda mrefu kutokana na msongamano wa mashabiki waliokuwa katika eneo la maegesho. Kwa upande wa Simba Sports Club, kikosi chao kiliwasili uwanjani saa 11 na dakika 25 jioni, wakiendelea kuwepo katika eneo hilo hadi pale walipopokea taarifa za kuahirishwa kwa mchezo huo. Kama ilivyo kwa upande wa Yanga, timu hiyo pia haikukaguliwa na waamuzi kama ishara ya kuanza rasmi kwa taratibu za mchezo. Baada ya kujiridhisha kuwa timu ya Yanga imeondoka uwanjani hapo kukiwa hakujafanyika taratibu zozote za kuanza mchezo kama ukaguzi wa wachezaji na kadhalika, bodi ya ligi baada ya mashauriano na mamlaka nyingine ya ulinzi na usalama na kwa mazingatio ya kanuni ya ligi ya Vodacom, kanuni ya 10 kifungu kidogo cha kwanza na kanuni ya 10 kifungu kidogo cha pili, ilituma kwa klabu shiriki taarifa rasmi ya kuahirisha mchezo huo hadi hapo itakapotangazwa tena. Sekretarieti ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania tayari imepokea taarifa zote kuhusiana na mchezo tajwa hapo juu kutoka kwa maafisa mbalimbali waliopewa jukumu la kusimamia mchezo huo, wakiwemo kamisa na mwamuzi. Hivyo basi, kwa mazingatio ya kanuni ya Ligi Kuu ya Vodacom, kanuni ya 10 kifungu kidogo cha pili na kanuni ya 10 kifungu kidogo cha 4 usimamizi wa ligi, kikao cha kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi maarufu kama kamati ya masaa 72 itakutana tarehe 10 mwezi huu 2021, pamoja na mambo mengine wataweza kujadili mchezo namba 208 kati ya Simba Sports Club na Yanga Sports Club uliokuwa uchezwe Mei 8 2021. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania inatoa pole kwa mashabiki na wadau wote wa mpira wa miguu kwa mechi hiyo kuto kuchezwa pamoja na usumbufu uliojitokeza. Taarifa hii imetolewa na idara ya habari na mawasiliano, bodi ya Ligi Kuu Tanzania, TPLB, Mei 9, 2021. Jana TFF katoa taarifa yake kwamba anashangazwa, anasikitika na anaiomba bodi ya ligi itoe taarifa mapema. Yakina, bodi ya ligi imekuja na taarifa yake na yenyewe vile vile inashangazwa umundani na inasikitishwa. Simba ametoa taarifa yake, anashangazwa na anasikitishwa. Hii mambo hii mbona kama tunachoka sasa? Unajua hii kwanza sio mbona kama watufanya watu wadogo. Hii taarifa ya bodi ya ligi sio ufafanuzi, yani maelezo tu ambayo sote tunayafahamu yaliyotokea. Yani, yani wametueleza situation ambayo sisi tumeiona. Sio kama unanielewa eh? Kwa hiyo sio ufafanuzi, kwa sababu ufafanuzi ungelenga kwenye hoja za msingi ama hoja ya msingi ambayo wadau wa mpira bado wanajiuliza na hawajapata majawabu. Bodi ya ligi wanakuambia katika ufafanuzi wao, wao wamepata maagizo kutoka TFF. TFF jana katika taarifa yao wanataka ufafanuzi kutoka bodi ya ligi, wakati wao ndio waliotoa maagizo kwenda kwenye bodi ya ligi juu ya kuahirishwa kwa mchezo kutoka kuanza saa 11 mpaka saa 1, kwa maagizo ya kwamba wao wamepokea maagizo kutokea kwenye wizara. Sasa unaona kabisa kwamba maagizo yametoka kwenye wizara kwa mujibu wa TFF yamekwenda kwao. Wao wanajua fika kwamba ndio waliotoa maagizo kwenda kwenye bodi ya ligi. Bodi ya ligi nao wametoa maagizo kwenda kwa vilabu, mechi ipelekwe mbele kutoka kuanza saa 11 na kwenda kuanza saa 1. Sasa hoja yangu, mtu wa kwanza aliyopokea maagizo ni TFF. Ndio.
TFF amepokea maagizo ambayo anajua fika kwamba anakwenda kuvunja kanuni. TFF halioji kwa wale waliowapa maagizo kwamba hichi ambacho mnatuagiza kinakwenda kuvunja sheria na kanuni. Wao wakapokea maagizo wakapeleka sehemu nyingine. Bodi ya ligi nao kibaya zaidi, baada ya kuwapokea maagizo kutoka TFF ambayo TFF wamesema kwamba wameyapokea kutoka kwenye wizara, nao pia wakayatekeleza kwenda kuviambia vilabu. Klabu moja imekubali kutii maagizo ambayo ni Simba. Klabu nyingine ambayo ni Yanga wakasema hapana, haya maagizo yanakwenda kuvunja kanuni. Kwa hiyo Yanga wakasimamia kwenye kanuni ambazo zinasimamia na kuendesha ligi yetu. Sasa unaona kabisa kwamba hatuendeshi mpira kwa maagizo. Mpira tunaendesha kwa taratibu za kikanuni na kisheria. Kwenye hili Yanga ametukumbusha kwamba mpira tuendeshi kwa maagizo, tunaendesha kwa taratibu za kisheria na kikanuni. Kwa hiyo bodi ya ligi kuja na maelezo yote haya ambayo umeyasoma hapo bado hayana tija. Hayana tija kwa maslahi ya mpira, hayana tija kwa kile kilichotokea, kwa sababu haya yote ambayo tumeyasoma hapa tunayafahamu. Wametuelezea situation nzima ilivyokuwa. Sasa tunachokihitaji sisi hapa, hoja ya msingi, hoja ya msingi ni moja tu. TFF ambao ndio walipokea maagizo kutoka kwenye wizara, waje watuambie sababu za kuahirishwa kwa mechi kutoka kuanza saa 11 ule muda wa mchezo na kwenda kuanza ule mchezo saa 1. Sababu za msingi ndio ambayo tunaoitaka hapa, ama wadau wa mpira wanaoitaka kuisikia, na sio kutuambia kwamba sababu za kuahirishwa kwa mechi. Sababu ya kuahirishwa kwa mechi imekuja baada ya sababu ya kwanza ya kuahirishwa kwa muda wa mechi kuanza, ndio imepelekea mechi kwenda kuahirishwa. Lakini kama muda ule uliopangwa awali unge, kwa mujibu wa kanuni, mchezo ungeweza kwenda kuchezwa, maanake mechi isingeahirishwa. Kwa hiyo usitafute sababu ya kuahirishwa kwa mechi wakati sababu ya kuahirishwa kwa mchezo kwenye muda uliopangwa awali bado hatujaijua. Kwa hiyo sababu ya msingi, TFF leo hii hawana nguvu ama hawana uhalali wa kwenda kuyoji bodi ya ligi ambao wao wenyewe ndio wapa maagizo ya wao kuweza kwenda kushift mchezo kutoka saa 11 kwenda kuanza majira ya saa 1. Ukiangalia pia press release ambayo walitoa Simba, nayo pia unaona kwamba kilichoandikwa mule kieleweki. Ah kabisa. Yaani ndio ame. Yes. Yaani Simba bwana ndio angenyamaza kabisa. Lazima tuseme ukweli. Yaani Simba angenyamaza. Kwa sababu yana ndio ametuchanganya kabisa. Maelezo yote waliotoa Simba kwenye ile press release ambayo waliitoa, hakuna hata sehemu moja yani wale ambayo unaona kwamba Simba wamekoti kanuni yani ambayo inawapa uhalali wa kusema kwamba bodi ya ligi wanapaswa kwenda kuishusha daraja Yanga point na kuishusha daraja. Sawa, na ukipokonya point Yanga kwa sababu leo hii unaipoka vipi point Yanga na unaishusha vipi daraja Yanga wakati Yanga amesimamia kanuni? Yaani bwana wale jando bwana kenyamaza. Wewe unaona kabisa press release ya TFF, press release ya Simba, press release ya bodi ya ligi, zote unaona hazina majawabu ya msingi. Wote wanachoongea kieleweki. Tutarejea na naishauri Yanga isiongee chochote kwa sababu na yeye naye anaweza kaja kutuvuruga tu.